Sana TV. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil-'alamina nadhira. وجعل في اختلاف الليل والنهار عبرة للأنام وتذكيرا. تبارك وتعالى ربنا أحكم الحاكمين. أحمده دمر الكون ببديع حكمته. وأشكره وأسبغ علينا جميل نعمته. وأتوب إليه واستغفره وأسأله علم اليقين. وأشهد أن لا إله إلا الله الموجود قبل خلق شهور. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد الرسل الكرام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه على تناول السنين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. أما بعد فيا أيها الناس كما قال الله تعالى في القرآن الكريم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر وتكفوا وبينزوا الإسلام. Nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta katika mgongo wa dunia malengo na makusudi watupate kumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuwaleta majini pamoja na binadamu malengo na makusudi wapate kuniabudu. Hayo ndiyo malengo. Tukizungumza neno la ibada ni mkusanyiko wa baadhi ya mambo mengi kama vile swala, kufunga, biashara, kuoa, talaka, yale yote aliyopangwa na sheria ni mambo masala ya kiibada. Yote yanaingia katika sehemu ya Allah alivyosema, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Akazigawanya Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Ibada ya swala akaialikisha kwa kamaria, kwa shamsia. Ibada ya swala ameialikisha kwa kiumbe kinachoitwa shamsia, yani jua. Jua likishafika adhuhuri, kivuli kikipenduka kidogo, unajua kwamba hii ni adhuhuri. Kikizidi kidogo, unajua kwamba hii ni laasiri.
Najua likizama unajua kwamba hii ni magharibi, na makungu mekundu ya kizama unajua kwamba hii ni wakati wa Isha. Allah ameyaalikisha ibada ya swala kwa kutumia kipengele cha shamsia. Na alfajiri kukiwa makungu tayari kunakuwa kweupe, tayari hapo alfajiri imeingia, na jua likitoka alfajiri haipo tena. Anakuja ibada ya kufunga, ameyaalikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia kiumbe chake alichokiumba cha kamaria. Mwezi ukiambrama tayari ni wajibu kufunga, na mwezi ukiandama ni wajibu kufungua. Faman shahida minkum shahara falyasumu, faman kana minkum marida au ala safar. Hapa tunakusudia faman shahada minkum shahara falyasumu, tayari mwezi umeandama. Lakini Mtume Muhammad na akasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, akaweka wa in huma alai fa akimu lilida, kama kuna mawingu kamilisheni idadi ya 30. Allah anaapa anasema walfajri wa layalin ashir, masiku na hapa na masiku haya 10 ya katika mwezi wa Dhulhijja. Yana nini masiku haya? Ya Rabbi, yana faida gani masiku haya? Yana matukio gani masiku haya? Kuna mambo gani katika masiku haya? Allah ameyaapia kutokana na utukufu, kutokana na ubora, kutokana na fadhila, kutokana na thawabu, kutokana na malipo yenye kupatikana katika masiku haya. Kwanza yaambiwa Nabiiullah Adam alayhi salam, alikubaliwa toba yake kwa Allah baada ya kula lile tunda, akamwambia ya Rabbi, na kuomba unisamehe kwa jaha na kwa utukufu wa Mtume Muhammad. Ndio ni siku ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja. Wakaja akina Nabii Yunus alayhi salam, na yeye kisa chake ni kirefu. Akamwomba ya Rabbi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alikubaliwa maombi yake na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukaa katika tumbo la chewa samaki, akaenda kamtema baharini, pembeni ya bahari. Nabiullahi Idrisa, Nabiullahi Isa bin Maryam, mwezi 4 katika mwezi huu yaambiwa ndio siku ambayo aliozaliwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akapanga katika masiku haya ni masiku matukufu na mengi na mengi na mengi ambayo yaliotajwa katika upande wa kuweza kuelezea masiku haya. Tukirudi kwa Khalilullah, kipenzi cha Allah, wengine anamuita Shajaratul Anbiya, ni mti wa mitume.
Nabiullah Ibrahim alayhi salam, yeye alikaa muda mrefu bila ya kuweza kupata kijana. Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kufika umri, wengine wanasema ni miaka 86, wengine wanasema ni miaka 110, wengine wanasema miaka 120, Allah akambashiria akamwambia, utapata mtoto Ibrahim. Ibrahim, utapata mtoto. Lakini alikuwa na kawaida, akitasadaka kila mwaka tarehe kama hizi kwa kutoa sadaka mbalimbali, kwa kufanya mambo ya khairati mbalimbali, kuchinja wanyama, ng'ombe, ngamia. Nabiullah Ibrahim alayhi salam alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi habli minaswalihin, na kuomba ya Rabbi mimi uniruzuku nipate miongoni mwa watoto walio wema. Kipata mtoto, mtoto awe mwema, awe na kheri na mimi, atakaye kuja kurithi haya nilionayo. Fabasharnahu bighulamin halim, takupa sisi, takupa. Baada ya kuweza kupatikana kijana, Allah akamwambia, sasa Ibrahim, tekeleza jambo lako. Jambo gani? Mchinje mwanao. Lakini kipindi kila anatoa sadaka, alimjilia malaika akamwambia, Ibrahim, utakuwa maskini wewe, hivi unapotoa utamali zako zitakwisha, utakuwa huna kitu. Akaambia, mali zangu mimi hivi ninazozitoa sadaka na hizi ninazozichinja na hizi ninazozitoa mbele ya Allah, chochote na wala chochote. Na laiti kama Allah akiniamrisha, akinipa mtoto halafu anaambia ni mchinja, mimi ningemtoa sadaka kama ninavyochinja. Basi Allah akampa mtoto. Kasahau Nabiullah Ibrahim alayhi salam, aambiwa, sasa Ibrahim, tekeleza jambo lako, lile jambo ulilosemaga siku zile, tekeleza. Akumbushwa mwezi moja, akumbushwa mwezi tano, akumbushwa mwezi saba, akaona hili ni jambo la haki, hili ni jambo la haki. Allah anasema, anatukumbusha ndani ya Qur'ani, anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, kafikia kijana sasa, huyu sasa yuwatembea na babake, anamsaidia babake, anamshauri. Nasema miaka sita, mimi nasema miaka sita, wengine nasema miaka 13. Haya, ili mradi bado ni kijana tu. Akasema, sasa siwezi kufanya jambo hili bila ya kuweza kumwambia mwanawe, kumwambia mwenyewe. Ibrahimu mtoto ndio huyo huyo mmoja, hana mtoto mwingine, yabidi amwite. Akamwambia, ya bunaya, mwanangu, kijana changu, inni ara fil manami anni azbahuka fandhuru madha tara, mimi baba yako nimelala usingizini, nikaona kana kwamba mimi nakuchinja wewe. Hebu
hebu sema, wewe wasemaje juu ya jambo hili? Laiti kama nikilitekeleza kwako, wewe wasemaje? Kalat ya abat, ee baba, wewe ni nabii wa Allah na ndoto kwako wewe ni wahi kwa Allah. Tekeleza kama ulivyoambiwa. Chinja. Mwezi tisa anamwambia Mama Hajar, muandae mtoto Allah, kuna mahali anataka enda katukirimu. Mwezi tisa. Mwezi tisa wa Dhulhijja, mwezi tisa. Akamwogesha, akamvalisha kanzu na kilemba, wakaondoka. Ibilisi amwambia hivi, unaona kamba hii? Ambia ndio. Unaona kisu kile? Mwende na mchinja mwanao. Akamwambia kama atamchinja akamchinje. Mimi bado ni kijana, nitazaa tena, lakini yeye chapa mtu mzima. Kwa hiyo ana uchungu zaidi kuliko mimi, akachinje. Anamrudia ibilisi, hivi wakubali akamchinje mwanao kwa ndoto? Achukua jiwe akampiga ibilisi, laanatullah. Wakaondoka mpaka walipofika katika mlima wa Arafa. Mlima wa Arafa, akasema sasa hapa ndio mahali haswa penyewe. Akafungua kamba, akamfunga. Alipomaliza kufunga, akamlaza chini. Baada ya tukio lile, akaanza kuchinja Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam. Msafara ule wa kutoka nyumbani kwake mpaka atafika pale kwenye bonde la Jamarati pale Arafa, bonde la Jamarati pale alipopigwa shetani mawe, mpaka wanafika katika mlima wa Arafa, jua lishapenduka, shafika adhuhuri, ndio akamlaza pale. Akichinja hivyo achinje. Akichinja hachinje. Anakiuliza kisu, wee kisu, mbona uchinji? Asema sijaamrishwa na Allah. Nah. Mtoto anamwambia baba, onyesha unyonyo, unashika uchungu sana. Sega kanzu yako, ifunga vizuri. Halafu nifungue kamba. Maana kunifunga yaonyesha walilazimisha kwamba hili jambo mimi silitaki. Fungua. Akamfungua kamba za miguu na kamba za katikati, apitisha kisu, kisu akikati. Baba, onyesha ono uchungu wewe. Chukua kilemba chako, funga usoni, ili ukichinja uchinje mara moja, na wala usije ukapita sehemu ambayo nilikuwa nikicheza mimi na watoto wenzangu. Nisikia uchungu sana baba, maana mwanao ni mimi peke yake. Wakati huo bado hajabashiriwa mtoto mwingine, kwamba Ibrahimu utapata mtoto mwingine. Akachukua kilemba kule, akafunga, akaweka vizuri, akasikia takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibrahimu akachukua, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ismail akachukua, Allahu akbar walillahi alhamdu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibrahimu alichukua, la ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Ismaili akachukua. Allahu Akbar wale, mpaka mara ya tatu akaona kwamba takbira hii ni amri sasa mimi nitekeleze kumchinja mtoto. Kapitisha kisu. Ah, hiki kisu sasa kinakata damu. Uf. Anachinja. Anamaliza kuchinja mwili kule na kichwa kule. Amuona afungua kitambaa usoni, Ismaili amesimama kule, hapa amechinja kondoo. Jibril kashama anatuma na Allah pasua, nenda haraka Ibrahim amchinja kweli na mtoto. Tayari huyu imani yake anachinja, achinja kweli. Nenda haraka. Ile takbira ile ni kumzuga zuga ili kondoo afike pale mapema apate kutekeleza lile. Ni imani ya kiasi gani hiyo? Mtoto ni huyo mmoja na halafu ambiwa mchinje na halafu yakataa kutekeleza kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utupe imani. Hatuwezi kufikia imani zao, lakini na sisi tusogee sogee karibu kama hao wenzetu waliopita. Mungu tunakuomba utengenezee mambo yetu na utufungulie mambo yetu, haswa katika siku hizi kumi za mfungo tatu, na leo ikiwa ni mwezi sita. Wallahu tabaraka wa ta'ala yakulu wa biqawlihi yahtadil mutadun fa idha qura alquran fasta'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara barakallahu lana wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar. Wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammadin safatul abrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad. Ashhadu anna sayyidina Muhammadar rasulullah sayyidi sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى أما بعد فقد فاز المتقون وتكفي إسلام نوصيني تنا pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayami, hakuna siku iliyo kwa tukufu, hakuna siku iliyokuwa bora, hakuna siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka mpaka mbingu ya kwanza ila siku ya mwezi tisa. Siku ya mwezi tisa ni yaumu Arafa. Yaumu Arafa, na ndio maana kule akasema walfajiri walayal, masiku siku, walfajiri walayali na ashir, masiku siku utahesabu moja mpaka tisa ndio unapata siku ambayo ni ya mwezi tisa, yaumu Arafa. Ibada ya kufunga Allah amehalikisha kwa kuandama kwa mwezi. Ibada ya kufunga Allah amehalikisha kwa kuandama kwa mwezi pale ulipo Maka, watatumia hukumu za Maka. Kwa Tanzania tutatumia hukumu ya Tanzania. Walioko nchi zingine ambao sasa hivi ni usiku, sisi kwetu ni mchana, watatumia kwa hukumu zao. Allah hakushindwa yeye. Dunia nzima sisi tufunga siku moja, hakushindwa Allah. Ndio maana akasema walfajr wa layalin ashr. Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku iliyokuwa bora
Allah subhanahu wa ta'ala anashuka, yani rehma zake zinashuka mpaka wingu wa kwanza. Halafu anawaambia malaika, ya malaika angalieni waja wangu, wametoka sehemu mbalimbali, wamechoka, wamejaa mavumbi, nchi mbalimbali, hajulikani tajiri wala maskini, watu wote nguo moja, uwanja mmoja, kama siku ya kufufuliwa. Hajulikani tajiri wala maskini, shekhe wala ustadhi wala nani, watu wote nguo moja, aina moja, uwanja mmoja. Angalieni, hakutaka jambo jingine, wamekuja kwa ajili ya kutafuta radhi, radhi zangu, wamekuja kwa ajili ya kutaka msamaha, na mimi nimewasamehe. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya mwezi tisa, Jumatatu tutaswali Idi kitaifa hapa. Jumatatu tutaswali Idi ya kitaifa hapa majira ya saa moja na nusu, na baraza la Idi litafanyika hapa hapa. Hatuwezi kumtaja mgeni rasmi atakuwa nani, utakuja kumuona hapo utakapofika. Lakini Jumapili sisi tutafunga kuadhimisha. Wamefaulu kuanzia mwezi mmoja mpaka leo, wanaendelea kufunga hao, wamefaulu. Na wewe kama hukudiri, hebu basi anza kesho. Maisha yetu mafupi, maisha mafupi, maisha yetu mafupi sana, mafupi sana. Maisha hapa ni mafupi sana, hakuna maisha hapa. Maisha marefu, maisha marefu tulikuwa katika ulimwengu wa kiroho, na maisha marefu mengine yatakuwa kabrini. Lahadi mwanadamu hapa atakuwa muda mrefu, maana utakaa zaidi ya miaka 1000, miaka 1000 au 2000 unasubiri kiapo, uko lahadi mwanadamu, lahadi hapo mwanadamu, maana haitotokea na wala hutakuja kusikia ya kwamba leo umefufuka peke yako, haitokuja kutokea. Kwa hiyo tumewekewa hizi ibada ile ambazo ukizifanya unapata malipo mengi, unapata thawabu nyingi zitakazo kusaidia kuanzia kabrini ila yaumi yubathun ila yaumi alqiyama. Maisha hapa ni mafupi sana, mafupi sana, hakuna maisha hapa, maisha mafupi sana. Umekaa sana miaka 100, 150 haka miaka 150, utakaa kabrini hapa muda mrefu. Mtume Muhammad tangu aondoke mpaka hadi leo 1445, miaka aliyoishi miaka 63. Leo hizi ni siku muhimu, ya kwanza za kuwarehemu, ya kuombea Mungu ndugu zetu, watu wasiminyane kwenye makaburi. Maana tangu asubuhi watu waminyana makaburini, twende pale tukawadhuru. Lakini ukiwadhuru, ukifika pale watolee salamu kwanza, assalamu alaikum ya dara kaumil mu'minin wa ana insha Allah bikum lahiqun. Unatolea salamu, unaombea dua, waliotangulia unaombea dua, unatolea sadaka. Pia kuna umuhimu wa kuchinja. Kuchinja ni kafara, kuanzia baada ya swala ya Idi, siku ayamu tashriki, sote siku za Idi hizi siku za kuchinja, ayamu tashriki. Mwenye uwezo achinje, hizi ndio siku zake maalumu. Na pia kuweka sadakatun jaria, kila ukiishi andaa sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Hata kama ukiwa kabrini, akaunti yako ya thawabu inazidi kuendelea, kila ukikaa andaa hilo. Wongo kabrini, lakini sababu zinaingia. Ni sura katunjani, kujenga msikiti, jenga msikiti, kujenga madrasa, kupanda mti, ikawa watu wanapata manufaa kwa mti huo, wanapata manufaa, wanasoma Qur'ani, wanasoma kitabu cha Allah. Na ibadati hizi tujitahidi kwenda Allah subhanahu wa ta'ala akatutia katika rehema zake, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ututie katika rehema zako. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe makosa yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utengeneze nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utengeneze mambo yetu. Ya Rabbi, tunakuomba amani yetu tuliyokuwa nayo iendelee. Amani yetu tuliyokuwa nayo iendelee.
Mungu mhifadhi na mlinde kiongozi wetu wa kinchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mungu mhifadhi na mlinde, lakini pia usije ukamwacha kwa siku hizi tukufu, masiku haya matukufu na Ijumaa hii tukufu, kiongozi wetu wa kiroho, mufti wetu wa Tanzania. Mungu mhifadhi na umlinde. Mufti wetu wa Tanzania yuko Makka al-Mukarrama. Mungu mhifadhi na umlinde. Anasimamia mahujaji na wanakwenda vizuri. Mahujaji wetu waliokuondoka hapa Tanzania, mahujaji wote tumepata taarifa kwamba taarifa zao mpaka asubuhi ya leo wanakwenda vizuri. Alhamdulillah. Mungu tunakuomba wanaomsaidia mufti pia, tunakuomba nao wapo weredi na usimamizi ulio mzuri, uweze kutusimamia kwa salama na amani. Ya Rabbi tunakuomba tutengeneze mambo yetu. Ya Rabbi tunakuomba tutengeneze nchi yetu iwe ya amani, iwe ya utulivu, iwe ya mshikamano. Tushikamane. Tushikamane, tuongee mahali pamoja ili mambo yetu yaweze kwenda kwa pamoja. Ya Rabbi, sisi chochote wala sulalote, tunakuomba kwa masiku haya matukufu yako hatulikuwa nao, watoto wetu wanaosoma basi wapo weredi wa kuweza kusimamia mambo ili waje wasimamie baadaye. Na tunakuomba ya Rabbi, mwenye biashara yake Mungu mkunjulie biashara yake, mwenye kazi yake mkunjulie kazi yake, mwenye mgonjwa wake Mungu mponye mgonjwa wake, mwenye matatizo muondolee matatizo yake, mwenye shida yake muondolee shida yake, kwa utukufu na kwa baraka ya siku hizi tulizokuwa nazo. Kama kana Allah Ta'ala fil Qur'an al-Karim, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Abi Bakr as-Siddiq taqi, wa 'Umar al-Faruq an-naqi, wa 'Uthman adh-Nurayn zaki, wa 'Ali al-Wafi ar-Radi, wa salli Allahumma sibtan al-Jalilan shahidan al-Imam Abi Muhammad al-Hasan wa 'Abd Abdullah al-Husayn. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. وأقيموا الصلاة.